These guys were here last time, and I know you love them. Wapi makofi na nduri ya kajairo. Jairo's, yeah. Jairo. Carnival mambo vipi? Churchill show tuko. Now, Jesse. Wapi this is unataka what I want to say. Skiza. Unataka pia. Ule this badi. Is the thing. Buddy is supposed to be here, but he's intoxicated. Wacha. Amelewa. Amekaa backstage, amechapa, amelewa. The guy is drunk. Nani amelewa? Nani amelewa? He cannot come when he's drunk. No way. Hapana Jesse. Akuja akiwa keroro. Na unajua, hajachapa zile safi. Amechapa zile illicit. Zile illicit? Yes. So, nani amelewa? Shame on you. Shame on you. Wakishia huyu microphone. Shame on you. Fadi, please. Can you show respect to the show? Tafadhali. Bedka, bedka party, bedka. Ani imefika point yenyeo unaniletea aibu kwa church. Hapa si church. Hapa ni Churchill Show, Buddha. Eyo, Churchill Show. Na church nafanya nini kwa Churchill? Atuko church, tuko Churchill Show. Eka Mike chini watu wasisikie. Na kwambe uniokole so, unamileta church kuniokoa soul. Shame on you. This is a church, and I know. Think minimum levy. Bwana asifiwe. Kanisa. I'm stupid. Sasa shida iko wapi? Unatakaje? Mimi pastor, na pia naweza run church. A beautiful simama. Mama, wake up! Wake up! Na nikilala mniambie niko maji. Zero seven. Come. I'm sorry for the hiccups. Lakini, sasa, nikipata msichana mzuri kama huyu mwenye ako na mafollow us. Please. Padi, please. Atairo niko na shida na wewe. Number one, wewe ni mwizi mkubwa. Una still show na niko backstage. Nime still show na niko. Una ibango maza watu. Una nini ndio mnadhara wa madrug. I don't give a bottle top. Buddy, give no, me this. No. Nipatie hii. To make the waters mass. What's so funny? No, what's so funny? This is not a matching laugher. No. Leo nasema, muna ibango maza walevi, na tuko na right sasa zetu. Sasa ngoma gani ya walevi maybe? Ngoma zote. Ngoma gani sasa? DJ, kere kuna kamera hapa. Yo ngoma ni yetu. Walevi si mnajua. Na naenda aju mnajua. Ama ni imbe. Aimbe asi imbe. Imekuwa muda kama chang'aa itapitia mdomo siakwa. Nimekuwa nikijizuguriza na vinywaji bure kama raga. Majui sisi nafanya kishwa inagata. Sasa nimeamuka zangana nyona kama nafes.
Marini abi avitanga boa e tomi maini na matubo. Nani kule tiki ugari etiwe kenabo so sipsi kalaka. Aywe, ni mchana na hakuna kitu ninaona. Mimi nade matanga boa e kuwaki complicated. Ukipewa ato sifat. Ukipewa ato sifat. Una inu wa mikono juu. Una isikiria kwa isusu. Vanino. I don't know where I go home. I'm driving alone. Keep change. Padi, you need Afi? No, behave. Jesse, where is this guy going? Padi, where are you going? No. I'm off. Grow Padi, up. No. Nemejam. No. Okay, guys, thank you so much. Tutaonana next week. Wapi makofi?